tuendelee kupiga wananuru makofi mazuri asanteni sana na sasa bila kuchukua muda mwingine nataka tukasimame tuka ili tukaweze kukaribisha neno la bwana tukakaribishe theoelda tusimameni sote tukaweze kukaribisha mtumishi wa bwanaeld akatuete neno la bwana karibu sana kwa makofi Karibu sana, karibu sana Amen. bwana asifiwe ketini nashukuru mungu, mungu sana sana siku ya leo ni kwa sababu ni yeye ametuwezesha tuwe katika nyumba yake ili aweze kutunenea anayesimama hapa naitwa Jogona wa Jogona wakafara nimeokoka yesu ni bwana mimi ni sini ya eoda katika kikao hiki na nashukuru mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi ya kumfanyia kazi ni kwa sababu najua kufanyia kazi mungu si bure um, kwanza kwa sababu tuku karibu sana kuanza salamu kutoka kwa bishop hayuko hapa ako embu na ameenda kuhudumu embu wakiwa na ma bishop na aliniambia nisalimie kanisa sana mezipokea mungu abariki sana on friday tulipata nafasi ya kuhudumia kijana mmoja wake ambaye anaitwa maina maina alipokuwa akitoka nakuru sababu walikuwa wakutane on saturday akatoka alipofika aaianaitwa tanyai akapata accident, na ni accident ilikuwa funny kwa sababu gari ilipindukapinduka ilipiduka, mpaka pahari chini kabisa na gari ikawa kaenda ikamralia mkono kitu kama saa sita hivi ndio alinipigia simu nikaamka tukaenda tukakuta ameretowa mwiga na nataka mshukuru mungu kwa sababu kijana isipokuwa nyamanyama zilipigapigwa hakuna pahali alifujika na yeye ako hai he is very strong. kwa hivyo tuna sababu ya kumwambia mungu ni asante ni kwa sababu yeye ni mlinzi wetu na kwa sababu masai yanaenda sana staki kuongea sana nataka kuita mama kiongozi hapa aje ashukuru mungu ni kwa sababu ya hayo yalifanyika na aobee familia ya bishop kwa dakika tano peke yake ili tuanze kupeperusha mahubiri ya siku ya leo karibu pigie ni kiongozi makofi anapokuja tuweze kushukuru mungu ni kwa sababu ya kurida maina gari ilipiduka, piduka ilienda iliendabari sana lakini hakuna kitu alifanyika isipokuwa pigo nyama huyu ni mungu na tunastahili ni asante. karibu mamanatuombe baba yetu uliye binguni twainama mbele yako asubuhi ya leo mioyo yetu ina shukurani nyingi twaliinua jina lako twalibariki kwa kuwa jina lako ni kuu jina lako lina nguvu na kama vile neno lako linavyosema that your, word, your name is a strong tower the righteous isso to eat and are safe. and therefore this morning our father, our father hearts are full of gratitude for what you've done to one of us to one of your servants household oh god twakushukuru mungu twasema ni asanti kwa ajili ya wokovu wako juu ya maisha ya maina ewe mungu wetu kweli wewe hutatuacha wewe hujawahi kutuacha na kamwe hutatuacha tumaini letu ni kwako jehova wewe usiye badirika ewe mungu wetu uishie milele na milele twasema ni asanti pokea si shukurani za mioyo yetu ewe uliyeokoa maisha ya maina ewe mungu wetu mkono wako ulie kuwa juu yake na ulie jua ya kwamba alikuwa adui ameinua asnar and god our father you broke the snar and you set mine free and therefore this morning we bow before your presence o god to give our thanksgiving to you our father to tell you how we love you o lord to tell you how grateful we are our father for preserving the son of your servant o lord in the mighty name of jesus christ twakushukuru mungu twasema ni asanti kwa ajili ya wokovu wako juu ya familia ya mtumishi wako bwana twasema ni asanti anapoendelea kupokea a, ma, ma, matibabu na anapoendelea kupokea nguvu mpya twainua maina mbele zako mungu twakushukuru kwa yale bwana unaendelea kumtayarisha kwa ajili ya ufalme wako asanti jehova aendelea kumwinua na kumtia nguvu ebu imani yake bwana ikaendelee kukuinuka anapoendelea bwana kutayarishwa na wewe kwa ajili ya kufanya kusudi zako katika nchi ya walio hai ukamwinue na ukamtie nguvu kwa kuwa wewe ndiwe unayemtayarisha katika jina la yesu kristu tunakushukuru mungu kwa ajili ya familia hii yote twakumbuka mtumishi wako bishop pastor Margaret. we remember even the karani and his family oh lord we remember wangui and her family our father we remember Mina and her, his family oh lord we remember wanyeki and his family our father oh god how we remember them before you are throne of grace katika we are pleading the blood of jesus over the lives of the the family of your servant our father in the mighty name of jesus christ oh god our father how we Pray that you watch over this family O oh God as they go out and even as they come in and you know that you have commissioned them to do our father may your hand be upon them in the mighty name of Jesus Christ. Wanapoendelea bwana kutumikia wewe Mungu tunaomba kibali chako kikaendelee kuwa juu yao na mkono wako bwana ulio uliohodari ukawalinde na kuwa kuwahifadhi katika njia zao zote katika jina la Yesu Kristo. Wabariki na uwatendee mema na ni katika jina la Yesu Kristo

Nafikiri nimemwambia majina yangu. Nimemwambia majina yangu. And I have told you my names. Lakini naweza rudia tena. But I can repeat them again. Mimi ni Jogona wa Kafara. My name is Jogona wakafara Na nimeokoka Yesu ni Bwana. And I'm born again the Lord is my savior. Nafanya kazi katika kanisa hili. I do work in this church chini ya bishop Ashira Karani under the anointing of bishop washira Karani

Uh, kuanzia mstare wa From verse 31 tutaona vile mungu anaita watu vile alimwita tera na abraham akawaita akawaonyeshe nchi nzuri nchi ya asari na maziwa he called them so that he can show them a good land, land of mi and hny lakini kwa sababu ni wanadamu but because they were men katika jiani wanakosa imani na wanakosa kufika on their way they lose their faith and they miss the land lakini yule alipata kuwa na imani nzuri but he who had good faith alifika he was able to toh some Genesis 11 let us read from the book of genesis chapter number 11 mustarewarainamonja from verse number 31 <laughs> and Terah took his son ablaam and his grandson lot the son of halan and his daughter-in law salai his son's abram's wife and they went out with them from Ur of shardan to the To go to the land of Canaan, and they came to Haran and dwelt there. So the days of Tela were 205 years, and Tela died in Haran. Now the Lord had said to Abram, Get out of your country, from your family, and from your father's house. to alat that I will show you I will make you a great nation i'll bless you and make your name great and you shall be blessed pray. baba katika abuntobe yesu cristo

ebu neno hili likawa msaada kwa watu wako ebu ebu likaweze kutuponya eu likaturekebishe na likatufanye kuwa watu wako katika jina la yesu kristotumeombabona asifiwehapa tunamuona mzee mmoja ambaye anaitwa ter Tela alikuwa eh, akiishi kule Iraq. Tera was living in the land of Iraq. Katika mji unaitwa Ul. In a, town that was called Ur. Ul iko katikati ya mito miwili. Ur is a town between two, uh, two rivers. Euphrates and Tigris. Uh, mto Euphrates na Tigris. Euphrates and Tigris. Euphrates na huyu mzee wa alikuwa wakikaa huko na, wa, na, na watoto wake na mkewe na alikuwa na mali nyingi sana there the property. Taylor, Tara, alikuwa mwobaji sana he was a person who was prayerful lakini hakujua anaomba nini But he didn't know what he was praying. Aki, alikuwa akiomba miungu he was praying to other gods. na wakati alikuwa akitoa was sacrificing alikuwa, alikuwa anachija watu kwa miungu hiyo yake he was sacrificing men to those gods. mungu akiwa biguni And when God from heaven, akaona watu ambao wanapenda

They found a place that was called haran, Alipofika haran? And when they go to Haran, akakuta pahali pazuri found a good place. akakuta pahali pako na lishe nzuri ya wanyama wake he found a place where he would grace his Akakuta pahali pako na peace, peace. Pahali hakuna no Akasahau alikuwa akipelekwa ka Haran.

Lakini katika jia but on the way unatoa mkono wako kwa Mungu you remove your hand from God unamwambia hapa nimefika naona hapa ndio kanan yangu and i uh, tell god where i have reached i see this is my canan juzi just the other day on friday siku on friday tulikuwa tukienda upande wa uh, muiga we were headed to moiga

akatuokoa and he has saved us na akatuambia nataka kumpeleka pahali nitambariki and he says he want to take us to a place where he is going to bless us tukasema hiyo dhambi zetu na tukasafishwa na damu ya Yesu Kristo we were forgiven our sins and we were cleansed by the blood of Jesus lakini jiani tukafika pahali panaitwa Haran but on our way we go to a place that is called Haran tukaona ni

our god does not struggle with us wakati mungu alikushika na akakwambia you to andoeoakeoto nawe ulipofika pahali ukasema and yootoaae andai nafikiriaanan i think this is Canaan

na ulikuwa umejazwa na loho mtakatifua by, by the ol spirit lakini wakati ulipata kazi hiyo but hen yu got the job ukachoka you became eamet ukaona umefikauhat thee ukakata komunikeshoni yako na mungu mungua t oton with god na sasa ukakaa haran an n yusin hara mungu akujarie god, god remember you ili usija hapo haran so that you may not die in haran wakati terah ali haran and when tera died in haran mungu akashikua abraham god took abraham tusikia to sivilimamea let us hear what he said uh, now the lord had said to abraham na sasa mungu akamwambia abrahamu get out of your country toka kwenye nchi yako from your family kutoka kwa watu wako and from your father's house na katika nyumba ya jamii will show you hadi kwenye nchi ambayo nitakuonyesha I will make you a great nation nitakufanya kuwa taifa kuu bless you nitakubariki and make your name great na kulifanya jina lako niwe kuu and you shall be Israel be a blessing. Nauta utakuwa baraka. I will bless those who will bless you. Nitabariki watakao kukubariki. And I will curse him who curses you. Na nitawanaani watakao kunaani. And, and in you. Na kwa ndani yako. In all, uh, all the families of the earth shall be blessed. Watu wote wa mataifa watabarikiwa. Mungu wetu atubariki sana. Our God bless us. Usiwe kama Tela. Don't be like Terah. Ili usije ukakufia hapo Haran. So that you may not die in Haran. Unaona Mungu wakati Tela aliamua kukaa na watoto wake Haran hawakungangana na yeye. You see when Terah decided to stay with his kids in in Haran God did struggle with them. Hivyo hivyo sisi tunakaa namna hiyo. Ah just the same way we are today. Unaomba? You pray

ni kwa sababu kanisa haliobei viongozi it is because the nation is not praying for the leader kanisa dio linaongoza serikali the church is the one that leads the government nayo serikali inaongoza watu and the government leads its people lakini wakati kanisa lililala and when the church is asleep nchi yetu unaona vile inakaa you see the way our nation is tunakosa mwelekeo we lack direction tunaanza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe katika serikali we start fighting against each other in the government tunakosania heshima we are, you have no respect for one another lakini ni kwa sababu kanisa liliacha kuomba but it is because the church left their place of prayer sisi tumekuwa very busy kutafuta mali we have become so busy looking for wealth ni kwa sababu tuliwashana na mungu and because we left god tukatoa mkono wetu kwa mungu wetu and we removed our hand from God tukamwambia tunaweza tukiwa peke yetu. And we told him we can do it on our own kwa sababu tuko na nguvu tunatebea because we have the strength and we are walking on weaein well. lakini mungu anasema hivi but god is saying

To him, your government. These locusts you are seeing in our nation, Ni askari wa mungu. they are the soldiers of God. And when we do wrong to him, he releases them. You try to spray them, but you will not be able to. Si dawa hii vitu. It is not spraying that we remove them, Ni mungu wetu. it is crying unto God. Tumabia, tumekosa viongozi we Forgive Forgive wetu Forgive our people. Wewe unaweza kuomba Wewe you, you unajua maombi you who knows how to pray. na and you have left. Rudia maombi. Come back to prayer. wewe unajua kufunga you who knows how to fast rudia kufunga Come back to fasting. Maombi. Come back to prayer. lia kwa sababu ya nchi yako wakati mmoja mzee alikuwa akiitwa Job. ayubu alikuwa akitoa sadaka ya watoto wake would give a sacrifice for his children hata hajui kama wamekosa lakini kama wamekosa mungu give a sacrifice so that God would forgive Nasi tuko na jukumu and all of us have a role tuko na jukumu ya kufunga na kuomba we have a role to fast and pray to pray for our readers tuombe viongozi wetu tuombe watoto wetu pray for our children

sisi wakati mungu alituita when god called us akatununua kutoka soko ya utumwa and he bought us from the market of akatusafisha na damu ya yesu kristo he cleansed us through the blood of Jesus Christ. ili tuweze kuwa wake so that we may be his people. akatushika mkono us by his hand atupereke katika nchi so katika biashara nzuri atupereke atupatie kazi nzuritukakataa so kwenda pamoja na, na And we refuse to walk with him. wakati tulianza kazi when we started the work, wakati ulipewa kazi kidogo ya kiosk, when you're given that work of a kiosk Mungu. And you forgot God, Uliye the God you are praying to, Akubariki. so that He may bless you. Even before the blessings came, you left your line of prayer, kuomba. you left prayers. Let me tell you there is nothing you will be given without prayers. Elisha, erija. Elisha told Elijah. Nataka uniwashie guvu maradufu. I want you to give me a double portion. Akaambiwa utapata ukiniona nikienda. And he was told I'll give you when you see me going. Lakini hakuambiwa ukilala utasikia nikienda nikuwashie. He was not told to sleep and then he'd been left. aliambiwa ni lazima uwe katika maombi. Eh he was told he must be in prayers. Ni lazima uwe awake. Lazima uko umeamka

praise god god what kind of people people are are we see, are we the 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 who pray Tell god that i need a a a when when you get a bicycle, you leave your rhino when you get bicycle prayer ukiona on on way way see toy unafikiria nimefika

Uh, niliangalia kwetu nyumbani i checked uh, at our home nimetoka pahali panaitwa dodori i come from a place called dudori na huku huku miaka ya 60 and in the 60s hakuna kitu nilikuwa nakua huko isipokuwa viazi na, na, na miji there was nothing that was growing there apart from uh, potatoes and the peas wakati nilimwambia mama yangu mi nataka kwenda and when i told my mother i want to leave nitoke hapa so that i may get out of here hakuelewa He, she wouldnt understand hakuelewa mi nasema nini she wouldn't understand what i was saying aliniuliza si una shiba she was asking me you are getting satisfied nikamwambia i told her and i was very young na nilikuwa kijana sana nikamwambia maisha sio kura tu i told her life is not all about eating kuna mambo ingine ndani ya maisha there are other things in life na sasa mimi natoka and i'm getting out na si, akaniuliza unaenda wapi and she asked me where are you going nitaenda pahali Mungu atanibariki i will go to a place where god is going to bless me i was a young man nilikuwa kijana i was prayerful nilikuwa muombeji na nilikuwa nikifunga kura na kunywa and i was fasting Mungu akanifungulia njia and god made a way nikapata training ni i got the training free a uh, bure ambao sikulipa that i never paid that is god hiyo ni mungu that is god nikaendelea kufunzwa i was trained na nikaandiko kazi and i was employed nilipoandiko kazi when i was employed nilimkumbusha mungu i i reminded god mungu sikutaka kuandikwa God, i never wanted to be employed. kwa hivyo nataka kufanya kazi kidogo kuandikwalakini so nataka unipatie kazi yangu But I want you to give me my job

nikamwambia mwajiri wangu I told my employer wakati wa kuandikwa umekwisha My time for employment has come to an end sababu nilikuwa nikiomba because I was praying nilisikia Mungu akiniambia wa acha na kazi I had God telling me leave this job na nikawacha and I left na wacha nienda wapi and I say, where was I going

katika nyumba in your household usiwe wewe ndiye unafungia nyumba yako ibarikiwe and let not let you not be the one who is protecting your Kua family from usikiliza kutoka kwa Mungu a listen from god nilipomwambia muhidi mimi nawacha kazi and when i told my employer i'm leaving the job aliniuliza unaenda wapi he asked me where are you going nikambea mungu anajua i told him god knows akaniambia mimi ni stupid a told me you are stupid ni shida gani uko nayo what problem do you have Ni haja ya pesa? Is it uh, money? Nitakuongezea. I'll add it to you. Is it promotion? Je, ni nikupandishwa keteo? Nitakutoa kutoka kwa union. I'll take you out from the union. Nitakuwea katika management. And I put you in the management. Nikamwambia siku ya kuajiriwa imekwisha. I told him the days of employment are over. Nikaandika barua. I wrote a letter. Nikampelekea. And I took to him. Akaniambia ushukui. And said I'm not going to take it. Nikamwambia ushukue ushukue barua ni hiyo ya, ya, ya nimeresign. I, I told him you take it or not that is a letter for resigning. Na nimeenda unaenda wapi Where are you going? sijui I do not know. mungu anajua nikatoka kazi, I got out of the job. Nikaanza kazi pahali and I started work somewhere Na, outside. kwa sababu nilikuwa nikioba mungu. And because I had prayed to God, tangu nilianza kufundishwa kazi mungu and so that

lakini mungu alikuwa pamoja na mimi but god was together with because me. i was praying kwa sababu nilikuwa fasting na ninafunga mungu akanitoka kwa hiyo garage and god took me out of that garage na kazi ilikuwa mingi sana hapo and because the work was too much ilikuwa tunaweka magari, magari nje uh, we were putting the vehicles il kumejaa

And gave me two days on uh, friday we were through on friday on monday nikienda uh, kazi jumatatu nikienda kazini sigeigia sige kwa duka. i wouldn't get in. i nilikuta kokoto ile imeshibwa dani kwa sababu dani kumeshibwa mashio makubwa holes ya kutengeneza pillars so that they can make pillars nikajua sasa Mungu ananigoga bidore niwashirie and i knew that god was beating my finger so that i made it nikamwambia wakili hatufanyi case and i told them no we are not going to do a case huu ni Mungu ananiambia niondoke hapa this is god who is sending me to get out of because here kwa sababu Mungu wangu hawezi kuniwashiria hivi because my god cannot leave me this way Mungu anaongea god is speaking nikatoka hapo and i got out of there nilikuwa nimenunua shamba upande hii i had bought a land on this side a big rad uh, uh, shamba kubwa nikaenda nikatengeneza gereji kubwa sana and i made a very big garage ambaye imeandika watu wengi In which I've employed so many people

Watu wanakutana watu kumi. People meet ten people, wana, wana pledge. and they give their pledges. Three point nine million. Ni now, you do you think that's a job? These are people who are headed to Canaan. And I'm praying that one of us will be like that. Candidate.

Penina akapata watoto. And Penina got children. Na Penina alimtukana Hana now and then. And Penina irritated Hana every now and Nna then. Na hakumpa hakumpatia nafasi. And never gave her a chance. Lakini Hana alikuwa mama mcha Mungu. But Hana was a woman who feared God. Alimpenda Mungu sana. She loved God.

Ili so that she may not get kids. Mungu. She never abused God. Kutafuta kwa watu. She never went to look for kids from people. Mtoto kwa Mungu. She waited for the kids. Na from God. Mungu and she knew that God was able. And one day when she was fasting and praying, when they went to worship God, Hannah Hakukura. Hannah never ate. wakati walikula na wanaanza kura when the others were eating

lililia mungu kutoka ndani ya mioyo yetu crying to god from inside your hearts atumia rambara those women who cry to god with groaning wameenda wapi where did they go tulilie mungu afonye inji yetu we cry to god that he may heal our nation ana aliomba kutoka ndani ya moyo하나 cried from deep inside her heart

kwa sababu alijua ule ni wa Mungu because she knew this is a servant of God akonaite ya kusema anything has, uh, he has the right to say anything pegini hajui mimi napitia wapi maybe he doesn't know what i'm going through akamwelezea pare napitia and she explained what she was na going through na akamwambia nilikuwa nikioba hivi na hivi na hivi and said i was praying for this and this na kwa sababu mimi nasema

Our God is not a liar. Mungu simdanga si mdanganyifu. Chochote unahitaji atakupatia. Whatever you need he is going to give it to you. Na ijadishi miaka mingapi uko nayo. And it doesn't matter how many years. Unataka kuolewa? Do you want to be married? Mwambie mimi nataka kuolewa. Tell God you want to get married. Unataka mke? You want a wife? Mungu atakupatia. God will give you. Yeye anasema hakuna mmoja wetu atakosa partner wake. He says there is none who lacks a partner. Hana. aliambiwa na Eli enda na Mungu akufanye mapenzi yako vile vile unaomba Hannah was told by Eli go in peace and may God give you your heart desires Mungu aliona Hana aliona moyo wa Hana And God looks at the heart of Hana na kwa sababu Eli alikuwa amezeeka And because Eli was a, a old man na Mungu alitaka replacement ya Eli na God wanted a replacement for Annie. Kwa sababu ya Ana kusimama vizuri na Mungu. Because of Ana standing right with God, Mungu akaamua wewe ndio utaniletea mtumishi katika kanisa langu. God decided that you are going to bring me a servant in my house. Eli akiondoka. When Eli gets uh, off. Eli alikuwa amezeeka. Eli was an old man. Mafupa yake ilikuwa imechoka. The bones were tired. Kama hii ya senior. Like these ones of senior ilikuwa imezeeka it was too old na dio unaona ninaleta vijana karibu na kazi and that's why you are seeing i'm bringing the young people near the work so wakati ndakuwa nimewezwa so that when i not be able kazi ya mungu haitasimama the work of god will not stand still simuibaji alisema nyogo yake ile mtangori when i sing a song that a part of god will always have someone to take care kwa hivyo nyungu ya Mungu haitakosa mtu wa kuitoa kwa moto isiungue. And the, the, the pot of God will always have someone to take her over. Na ndio sababu tunafanya kazi ya kulea vijana hawa. And that's why we are bringing up the young people. Mungu akaona nyumba yake haitakosa, haitakosa mfanyikazi. And God saw that his house did not lack a workman. Mungu akiwa biguni anaangalia roho mioyo ya wamama hawa nioyo ya wasichana hawa aone ni nani anaweza tumia kulete mtumishi wake hapa when god is at heaven he is looking at the heart of all these women and all these ladies so that he can see

Samuel. god used hanah to bring samuel ili samuel afanya kazi katika nyumba ya mungu so that samuel can do the work in the house of god do you know eli hakuonekana pengine je wajua ya kwamba eli was never found anywhere else lakini samuel but samuel tunamsoma we read about him alifanya kazi he worked and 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 those words were written so so that that we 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 may may be reading All those things were written, so that we can learn praise god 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 arise and do the work of god. And the work of god, we never work work of of never in vain when you walk with god shetani nake ako kazini Now, even the devil is on work wakati alimwambia abraham when he told abraham utakuwa mwingi kama mchanga wa ziwa you are descendants in many like the sand of the sea shetani akakuja mbere the devil came in front Akarete and brought Akarete, Ishmael, Ishmael. And brought Ishmael

ili asurubiwe so that barnabas would be crucified ili tusiwe tukaokolewa so that we may not get the salvation lakini mungu alikuwa ameamua but god had decided yesu lazima asurubiwe uh, itwas a mas for christ to be crucified damu so that he may pour out his blood so tusafishwe so that we may be washed tuweze kununuliwa wemay be bought katika soko ya utumwa from the market of slavery. Na vile tunakaa siku ya leo and we stay like we are staying today staing sifiwe praise be to god naomba tuweke mioyo yetu tayari i pray that we put our hearts ready tuendelee kumfanyia kazi so that we may continue doing the work of god naibu And it is not in vain lakini usipate kitu kidogo and don't get a small thing on the way alafu unawasha maombi and then you leave yuve aino prayer Hakuta, hakuna chakura kiginecakura ni maombi there is no any other food our food is prayer wakati mmoja mtumishi wa mungu akatoroka one time the servant of god went missing akatoroka akitorokea asiuawe he was running away so that he may not be killed kwa sababu aliogopa vile mke wa mfarume alisema because he feared what Jezebel had said wakati alienda kujifisha and when he went to the hiding akaambiwa amka he was told wake up kura na ukunywe eat and drink na mimi sikuelewa nakwambia amka and now today i'm telling you wake up ule na unywe eat and drink safari ni defu then journey is still long prepare your heart andaa moyo ye wako yesu anarudi jesus is coming back akirudi siku kama ya leo if he comes a day like today utamwambia nini what will you say yesu anarudi haraka Yeah, uh, Jesus is coming. Na fast. signs are all over. Na ishara ziko kila mahali.

ukiona mtu huyu wa wabiguni if you see that this one is a candidate for heaven na hakuji and he is not coming funga na uombe fast and pray yesu akawaambia wanafunzi wake jesus told his disciples some demons. mapepo mengine ha toka hivi hivi doesn't just come out inataka maombi it needs prayer na, kuo, uh, na kufunga and fasting kwa hivyo ebuni tuamke therefore may we arise tuwache usigisi uri tulio nao and get out of our sleep kwa sababu tumelala because we are sleeping tukifikiria tulifika Canaan thinking that we are ready in Canaan tusije tukakufia Haran so that we may not die in Haran Mungu awabariki sana may the lord bless you na neno la leo imefika hapo and the word of today gets to that point mungu abariki god bless you afanye roho zenye kuwa shabaranyutba and put your heats in the right way na ili tuweze kubarikiwa so that we may be blessed na sasa nitamwita kijana huyu and call this young man anaitwa dan anaitwa dan namfundisha na, na kazi ya kusimama hapa